Robert is a social brought in. HIV. Difana mtu asina kana difana mtu anayava na yotiri. Raya wajana kama mishonga. Tiri wako kwa sababu la mishonga. Zii, na yesu kwa shupeli sa. Wande wa dote ndao vila kagara. Zine na nako sto daka wala zirashu. Na wane baba, yana kwa wabeli wa shukati ya ndo shupeli kagara. Tiri. Rina leka kwa na mnya wala wale na tibelu wanga wuma makalimero nendela HIV. Wadanda wa chia mbaba mzana mkena na mkena. Kuita aliyo mtu. Hawa jiba kuita mini. Would you have to have a dog and watch out the girl in a day? Do you know that I'm still going to go to Uri? Mishonga. When I was to the CCMTT, Tilly, and so she didn't look back at Michelle when it was a high end. I saw this also. Open some of the other line, Juana. But there are damn good shoes like my chair only. But there are Vanepa, no. Bado jana nani mbapo kupanya kwa mishonga batu uwe asubori. Zino nukwaya wa kutuwe za batu uwe. Una suzo ujia mishonga hayani. Kana, utisa wa mishonga. Nga harano ni wa